Na katika kipengele hiki cha adabu aljimaa tulisema adabu hizi zimegawanyika katika pande mbili. Tukazungumzia katika wiki iliyopita muqaddimatul jimaa, mambo ambayo kwamba ni utangulizi wa aljimaa. Kwa hivyo darasa yetu iliyopita katika kipengele cha aljimaa, kipengele cha tendo la ndoa, kilitazama sana na kuangalia katika sehemu ya muqaddimatul jimaa, vitangulizi vya tendo la ndoa. Walillahi alhamdu wal minna, tuliweza kudadavua vizuri walillahi alhamdu, na kila mmoja miongoni mwetu alielewa. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala ayajalie maneno yetu yale kuwa ni katika mizani ya mema yetu siku ya kiyama, lakini kadhalika tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ayatie kabuli maneno yetu. Na leo insha Allah ta'ala bimannillahi wa karamihi wa judihi tutaingia upande wa pili wa aljimaa, upande wa pili wa adabu aljimaa. Za mwanzo tulizungumzia katika muqaddimatul jimaa, na leo insha Allah ta'ala tunaingia katika adabu aljimaa inda aljimaa, adabu za tendo la ndoa wakati wa kufanyika tendo la ndoa. Adabu ya kwanza, يقول الشيخ محمد ابن أحمد كنعان رحمه الله تعالى. أنا سيما الشيخ محمد ابن أحمد كنعان رحمه الله تعالى katika kitabu أصول المعاشرة الزوجية, katika kitabu ambacho kinazungumzia usulu almuasharati zawjiyya, misingi ya maisha ya kindoa. Katika kipengele hiki cha aljimaa, adabu ya kwanza, at-tasmiyatu wad-du'a'u qabla al-jima'i. At-tasmiyatu wad-du'a'u qabla al-jima'i ni kusema bismillah na kuomba dua kabla ya tendo la ndoa. Kusema bismillah, kadhalika kuomba dua kabla ya tendo la ndoa. Bima rawahu al-Bukhari, kwa kile ambacho amekipokea al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, wa Ahmad, kadhalika al-Imam Ahmad, wa ashabu sunani, kadhalika watu wa sunan, wa ghayruhum, na wengineo, an Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, amesema Abdullah ibn Abbas, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, hakika mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam amesema, law anna ahadakum, law hakika mmoja wenu, law anna ahadakum, law hakika mmoja wenu, idha ata ahlahu faqal, pindi atakapomwendea mkewe na akasema, idha ata ahlahu faqala, pindi atakapomwendea mkewe na akasema bismillah, ameanza na albasmala, akaanza kwa kusema bismillah, Allahumma jannibna ash-shaytana wa jannibish shaytana ma razaqtana, ewe Allah tukinge sisi kutokana na shaytani na umkinge kutokana na shaytani yule ambaye utaturuzuku sisi. Anasema alayhi salatu wasalam, fa in qaddara bainahuma fi dhalika waladun, ikiwa patakadiriwa baina yao katika hilo tendo la jima'i patakadiriwa kupatikana mtoto, lan yadhurra dhalika alwalada ash-shaytanu abada, hatomdhuru huyo mtoto shaytani milele. Milele shaytani hatuweza kumdhuru mtoto wa namna kama hiyo. Na hapa tunapata kutambua kuwa wengi katika watoto ambao leo hii wanakumbwa na mashayatin, wanakumbwa na madhara mbalimbali ya mashayatin, ni kwa sababu ya wazazi wao kuto kuisoma dua hii. Na hii dua, ndugu zangu Waislamu, ni dua muhimu sana, ni dua muhimu sana. Ndio maana Rasul alayhi salatu wasalam akahimiza watu kuisoma dua hii, kisha akaelekeza kile ambacho kinapatikana baada ya kuisoma dua hii. Yoyote yule ambaye atataka kumwendea mke wake kisha akasema bismillah, Allahumma jannibna ash-shaytana wa jannibish shaytana ma razaqtana, ewe Allah tukinge sisi na shaytani na umkinge na shaytani yule utakayeturuzuku. Fa in qaddara bainahuma, ikiwa patakadiriwa baina yao, fi dhalika, katika hilo tendo la ndoa, waladun, ikiwa patakadiriwa kupatikana mtoto, lan yadhurra dhalika alwalada ash-shaytanu abada, hatomdhuru huyo mtoto shaytani milele, huyo mtoto hatudhurika na shaytani milele. Kwa hii ni adabu ya kwanza
inda aljimaa. Baada ya kuwa yamepita yale muqaddimatul jimaa, sasa mtu anaingia katika tendo la ndoa. Jambo gani la mwanzo? Jambo la mwanzo kabisa ni at-tasmiyatu wad-du'a, ni kusema bismillah, kadhalika kuiomba dua hii. Ndugu zangu waislamu, tunaifahamu hii dua? Naam, tunaifahamu? Naam, khairan. Hilo ni jambo la kwanza. Na kama hatuifahamu basi tufanye kazi katika kuifahamu, tupupie katika kuifahamu ili tuweze kuwasalimisha watoto wetu kunako mashayatini. Na adabu ya pili, hakuna kuanza na a'udhu billahi, kwa sababu mafundisho ya Mtume alayhi salatu wasalam amefundisha mtu aseme bismillah, Allahumma jannibna ash-shaytana wa jannibi ash-shaytana ma razaqtana. Kwa pale ambapo Mtume hakufundisha usiseme a'udhu billahi, usiseme. Pale Mtume amefundisha useme a'udhu billah, basi sema. Tumefahamiana vizuri? Kwa bora zaidi ni kufuata mafundisho ya Mtume alayhi salatu wasalam. Lau kama ingelikuwa ni bora kusema a'udhu billah, basi angelifundisha Mtume alayhi salatu wasalam. Hakuna khiri yoyote ambayo inamkurubisha mtu kwa Allah subhanahu wa ta'ala illa dalla al-umma alayhi, isipokuwa Mtume alayhi salatu wasalam amewajulisha umma wake juu ya khiri hiyo. Wala hakuna shari yenye kuwakurubisha watu na moto isipokuwa hadharahu minhu, isipokuwa Mtume alayhi salatu wasalam amewatahadharisha umma wake kutokana na hiyo shari. Tumefahamiana vizuri? Kwa hivyo sisi tunalazimika kufuata miongozo ya Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Na la shaka kuwa dua hii ambayo mtu anaisema Allahumma jannibna ash-shaytana, inamkinga mtu kutokana na shaytani. Mfahamiana vizuri? Kwa hakutokuwa na haja wewe tena kusema a'udhu billahi minash shaitanir rajim, hali ya kuwa pana dua maalumu kabisa iliyowekwa ya mtu kujikinga na huyo shaytani. Tumefahamiana vizuri? Hiyo ni adabu ya kwanza. Ama adabu ya pili ni at-tamhidu bimuqaddimati al-jimaa, ni kufanya maandalizi kwa vile vya utangulizi wa al-jimaa, yani mambo ya utangulizi wa tendo la ndoa. At-tamhidu ni kufanya utangulizi au kuandaa, kufanya maandalizi bimuqaddimati al-jimaa, kwa kufanya utangulizi wa tendo la ndoa. Wayakunu dhalika, na linakuwa hilo bifi'li muqaddimati al-jimaa, kwa kufanya ule utangulizi wa tendo la ndoa, allati dhakarnaha, ambao tumeyataja hayo mambo katika faslu yetu iliyopita, katika darasa yetu iliyopita tuliyataja hayo mambo ya muqaddimatu al-jimaa. Miongoni mwa hayo mambo kwa haraka tulitaja at-tazyin wa at-tatyib au at-tazayyun wa at-tatayyub, kujipamba kadhalika kujiremba. Miongoni mwa hayo mambo tukataja vile vile at-ta'arri, kadhalika kutokuwa na nguo. Miongoni mwa hayo mambo kadhalika tulitaja al-mudaaba, kuchezeana. Lakini kadhalika miongoni mwa hayo mambo tulitaja al-mudaaba namna zake mbili. Al-mudaaba tulitaja namna zake mbili, upande wa al-mudaaba bil fi'li, kadhalika upande wa al-mudaaba bil qawl. Yote hayo tuliyataja. Tumefahamiana vizuri? Kwa tunapozungumza hapa upande wa pili, at-tamhidu bi muqaddimati al-jimaa, kufanya maandalizi kwa ule utangulizi wa al-jimaa, utangulizi wa tendo la ndoa, anasema wayakunu dhalika bi fi'li muqaddimati al-jimaa, na linakuwa hilo kwa kuyafanya yale ambayo tuliyataja katika utangulizi wa al-jimaa, allati dhakarnaha, ambayo tuliyataja huko nyuma. Hiyo ni adabu ya pili. Kwa baada ya kusema bismillah, Allahumma jannibna ash-shaytana wa jannibi ash-shaytana ma razaqtana, kisha mtu anafanya hayo mambo. Na jambo la tatu katika adabu al-jimaa ni ar-rifqu wa adamu isti'jali az-zawji. Ar-rifqu wa adamu isti'jali az-zawji ni kuwa na upole na kuacha kuharakia mume kuacha kuliharakia tendo la ndoa. Ni mtu aliendee tendo la ndoa kwa upole, mtu aliendee tendo la ndoa birrifqi, kwa upole kabisa. Kwa mtu asipupie haraka tu anaanza kwenda, hapana. Jambo la tendo la ndoa ni jambo ambalo linahitaji arifq, ni jambo ambalo linahitaji upole. Kwa hivyo miongoni mwa adab ni arifqu wa adamu isti'jali zawji, ni mtu kufanya kwa upole lakini kuacha kuharakia na kupupia katika tendo la ndoa. Hiyo ni adabu ya tatu. Na ama adabu ya nne, infiradu zawjaini, ni kupwekeka wanandoa wawili. Infiradu zawjaini, kupwekeka wanandoa wawili, bihaithu la yakunu ma'ahuma
kwa namna ambayo panakuwa hakuna pamoja nao ahadun, hakuna yoyote pamoja nao, hakuna yoyote pamoja nao, walau kana saghira, na lau akiwa ni mtoto mdogo, lau akiwa ni mtoto mdogo. Kuna watu wana tabia za kulala na watoto wao, tumefahamiana vizuri. Sasa wakati wa hili tendo la jimaa anatakiwa huyu mtoto awe mbali na wazazi wake, tumefahamiana vizuri, awe mbali na wazazi wake ili ipatikane ile infirad, ipatikane kule kupokeka, kama thabata an ibn Umar, kama ilivyothibiti kutoka ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma. Waqala ba'dhum, na baadhi ya ahlul ilmi wamesema, la yanbaghi lirajuli, haitakikani kwa mtu yoyote au kwa mwanaume, an yaf'ala dhalika, kulifanya hilo tendo la ndoa, walhirru fil baiti, na paka akiwepo nyumbani. Baadhi ya ahlul ilmi wametaja hayo kwamba haitakikani mwanaume kufanya kitendo cha ndoa na mke wake, walhirru fil baiti, na hali ya kuwa paka akiwa yuko nyumbani. Sasa ikiwa ametajwa paka katika alhayawan, wanyama wasiokuwa na akili, ametajwa kwamba akiwepo yeye basi tendo la ndoa lisifanyike, paka mumtimue mumweke pembeni. Kuna watu wanafuga paka katika nyumba zao. Sasa akiwepo yeye hatakiwi kulishuhudia lile tendo la aljimaa. Kwa utukufu wa tendo hilo anatakiwa akae pembeni. Sasa ikiwa paka ameambiwa akae pembeni, fakaifa bisaghir, vipi kwa mtoto mdogo? Vipi kwa mtoto mdogo ambaye ni mwanadamu? Anasema wa dhukira alhirru, na ametajwa alhirru katika sehemu hii, wa dhukira alhirru minhum, na ametajwa alhirru minhum miongoni mwao, tanbihun ala ghairihi, ikiwa huu ni uzindushi kwa asiyekuwa yeye, ikiwa hii ni tanbihi kwa asiyekuwa paka, kwa asiyekuwa paka basi akae mbali zaidi katika hii. Tumefahamiana vizuri. Hiyo ni adabu ya ngapi? Hiyo ni adabu ya 4. Na ama adabu ya tano, يقول رحمه الله تعالى إلقاء ساتر عليهما, ni kuweka sitara juu yao, ni kuweka sitara juu yao. Ilqa'u satirin alayhima, ni kuweka sitara juu yao. يقول رحمه الله تعالى ذكرنا في مقدمات الجماع, tulitaja katika utangulizi wa aljimaa huko, annahu la ba'sa, hakika yake hakuna ubaya, fi ta'arri ahadu zawjaini, katika kukaa bila nguo moja ya wanandoa wawili, lil akhar, kwa mwingine. Tulitaja huko kwamba hakuna ubaya ikiwa wanandoa wawili watakaa bila nguo, bali alitaja ni katika jambo la alistihsan, ni katika jambo zuri, jambo lililo bora ni wanandoa kufanya hiki kitendo cha ndoa pasina nini? Pasina nguo. Tulitaja kule katika muqaddimatul jimaa, si ndio? Sasa anasema dhakarna fi muqaddimatil jimaa, tulitaja katika muqaddimatul jimaa annahu la ba'sa fi ta'arri ahadu zawjaini lil akhar, hakuna ubaya kwa kukaa bila nguo mmoja katika wanandoa kwa mwingine, li'annahu la mani'a min dhalik, kwa sababu hakuna kizuizi katika hilo mutlaqa, li'annahu la mani'a min dhalika mutlaqa, kwa sababu hakuna dalili iliyokuja kukataza na kuzuia hilo moja kwa moja. Tulitaja hilo. Walakin al-ahsanu, lakini jambo ambalo ni bora zaidi, walakin al-ahsanu, lakini jambo ambalo ni bora zaidi, hina al-mujamaa, wakati wa kufanyika kitendo cha ndoa, wakati wa kufanyika tendo la ndoa, an yulqiya alayhima satira, ni kuweka juu yao stara. Ni hawa wanandoa wawili kuweka juu yao stara, yasturuhuma maa, stara ambayo inawafunika wote, inawastiri wote wawili, mwanamume kadhalika mwanamke, wayakuna tahtahu, na wanakuwa chini ya hiyo stara kama shuka na mfano wake. Kwa ukifanyika hichi kitendo cha ndoa hali ya kuwa wao wakiwa wamejifunika, pamoja na kuwa la amani fi dhalika, hakuna kizuizi katika hilo kwamba mwanaume kumtazama mwanamke au mwanamke kumtazama mwanaume wakiwa katika hali ya kutokuwa na nguo, hakuna ubaya katika hilo. Lakini ambalo ni bora zaidi, hina almujamaa, wakati wa kujamiiana mwanaume na mwanamke, an yulqiya alayhima satira, ni wao kuweka juu yao sitara, yasturuhuma maa, ambayo inawastiri wote pamoja, wayakuna tahtahu, na wanakuwa chini ya hiyo stara. Wa in lam yaf'ala dhalika, na ikiwa hawatofanya hilo, wa in lam yaf'ala dhalika, ikiwa hawatolifanya hilo, fala shay'a alayhima, basi hakuna kitu juu yao, hakuna ubaya juu yao. Tumeelewana vizuri? Lakini tumetaja lile ambalo nini? Lile ambalo ni bora zaidi. Tumeelewana vizuri mashekhi zangu? Hapo tunakuwa tumemaliza adabu aljimaa. Adabu aljimaa tumeziona adabu katika muqaddimatul jimaa, lakini vivyo tumeziona adabu inda aljimaa. Na katika adabu inda aljimaa kuna kaifiyatul jimaa.
tumelana vizuri, au hayatul jimaa, namna gani sasa mwanamume anatakiwa kumuingilia mwanamke, zile staili anatakiwa kutumia staili gani? Tumefahamiana vizuri. Haya yametajwa na sharia ya Uislamu, hayakuachwa ala al-itlaqi. Tumefahamiana vizuri. Haya yote pia yametajwa, bali kuna baadhi ya vitabu vimeandika kabisa staili hii, staili hii, staili hii, staili hii. Na mimi sitokwenda huko, tutatosheka na haya maneno ya Sheikh Muhammad ibn Ahmad Kan'an rahimahullahu ta'ala. Yeye ametanguliza aya ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema nisaukum harthun lakum fa'tu harthakum anna shi'tum. Allah subhanahu wa ta'ala yaqulu fi surati al-Baqara, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratu al-Baqara, nisaukum harthun lakum, wanawake wenu ni makonde yenu. Na kusema konde sio inaeleweka, wanawake wenu ni mashamba yenu. Nisaukum harthun lakum, wanawake wenu ni mashamba yenu. Fa'tu harthakum anna shi'tum, basi yaendeeni mashamba yenu vile mnavyotaka, yaendeeni mashamba yenu vile mtakavyo. Haya mashamba, kwa nini yameitwa mashamba? Kwa sababu mwanaume anakwenda kupandikiza mbegu pale, na zile mbegu baadaye zinakuja kupatikana, anapatikana mtoto. Na ndio maana wanawake wakaitwa ni alharfu, mwanamke kaitwa ni nini? Ni shamba. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii ameliacha jambo la kuendea wanawake ala al-itlaqi, vile mtu atakavyotaka, vile mtu atakavyotaka. Sawa sawa atamuendea kinyuma nyuma, sawa sawa atamuendea kimbele mbele, sawa sawa atamuendea kiupande upande, sawa sawa atamuendea kijuu juu, sawa sawa atamuendea kichini chini. Hilo Allah subhanahu wa ta'ala ameliacha ala al-itlaqi. Tumefahamiana vizuri, moja kwa moja, namna vile ambavyo mtu afanya nini atataka. Allah subhanahu wa ta'ala ameliacha hilo. Sisi tumeelewana vizuri. Kwa sababu nuzuli ya kuteremka aya hii, kuna baadhi ya watu katika Makuraishi waliokuwa katika mji wa Makka walikuwa wakiwaingiliza Mayahudi walikuwa wakikataa staili ya kumuingilia mwanamke hali ya kuwa ukiwa nyuma yake. Mayahudi walikuwa wakikataa staili ya kumuingilia mwanamke hali ya kuwa ukiwa nyuma yake. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akataja aya nisaukum harthul lakum fa'tu harthakum anna shi'tum, wanawake wenu ni mashamba yenu, basi waendeeni wanawake wenu, waendeeni mashamba yenu vile mtakavyo, vile mnavyotaka. Anasema al-Imam Muhammad ibn Ahmad Kan'an rahimahullahu ta'ala, wa min ma'na hadhihi al-aya, na miongoni mwa maana ya aya hii, yufahamu, panafahamika katika aya hii, annahu la haraja ala zawjaini, hakika yake hapana ubaya juu ya wanandoa wawili, fil mujamaa, katika tendo la jimai, ala ayi hay'a, katika namna yoyote, katika kaifia yoyote, hakuna ubaya wakafanya tendo lao la jimai katika kaifia yoyote, min duni tahdidin wala ta'yin, pasina kuweka mipaka wala kuweka aina, kama wakaainisha kwamba iwe ni katika mfumo huu au iwe ni katika mipaka hii. Min duni tahdidin wala ta'yin bi shartin, lakini kwa sharti, kwa sharti gani? Bi shartin wahidin, kwa sharti moja, maalumin, lenye kufahamika, huwa nalo hilo sharti ijtinabu duburil mar'a, ni mtu kujiweka mbali na tupu ya nyuma ya mwanamke. Ijtinabu duburil mar'a, ni mtu kujiweka mbali na tupu ya mwanamke. Hicho ndicho ambacho kimekatazwa na sharia ya